Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Niko hapa na uhondo sasa, ni mama kuletea uhondo. If you haven't subscribed to this YouTube channel, please consider doing it because a lot more is coming. So hapa hivi kuna story fulani imekuwa ikitrend sana. Wakisema huyu dem hapa hivi mwenye anapiga gitaa anaitwa Fahari Athman, ana date Sammy Kioko wa Genesis. Hii kitu imekuwa ikitataniza kichwa za watu, watu wakijiuliza ati oh, these people are they dating? So hapa hivi with me, I have a video inakuja hapo nyuma ya kuprove that these people are dating. Ama nyi mnaonaje? These people have been dating na hii kitu nikaa imefichwa. Hebu muone video yenye inakuja. Haiwezekani nikuache wewe, unayenipendeza niende kwa mwingine. Haiwezekani nikuache wewe, sina wasi wasi, kwa kweli sina nikiwa na wewe. Wasi wasi, hawezi nishika uwe na mimi lele. Wasi wasi, mpenzi ni wewe, mimi sina. Wasi wasi, na kuamini tena sina. Wasi wasi, sina wasi wasi. Wasi wasi, umenifanya chizi na kufeel penzi ni amini. Niko na ma feelings na si chili, fanya nini mimi? Umenifanya chizi, penzi ni amini. My feelings in a past.